Ndugu watazamaji wa channel yetu Mwanaweka TV, hapa tu katika maeneo ya Mramvi ambapo kabisa mai ya mvua iliyoonyesha usiku wa kuamkia siku ya pili imetatiza sana watu wengi. Na hapa tuko na mzee ambaye ni mmoja wapo ambaye kweli nyumba yake imejawa na maji. Na tutoe kwanza pole kabisa kweli kwa tatizo hili. Jambo mzee. Jambo sana. Unaweza kujitambulisha? Mimi ninaitwa Kizito. Ndiyo. Nimeishi hapa Msheru. Seke Msheru Mramvya. Ndiyo. Usiku mvua ilinyesha mpaka maji iliingia. Hatuyalala mpaka hivi. Na mpaka hivi nawaza tuko karibu na saa 3 ubie zaidi. Tuko mkusombana maji manyumba, mamichanga na vinginevyo. Hata mavitu vyote viliharibika vyenye kuwa ndani. Na hiyo maji ilikuwa inatokea sehemu gani? Ilitokea sehemu ya huko Msheru. Ilishuka ya mfureji. Kisha kufika pale kwenye barabara ya Faliala ikaingia huko. Ndiyo, na ndio yenyewe inatatiza. Pole sana kabisa. Mzee, unaweza kusema nini neno kama serikali wasaidie kwa tatizo hili? Unayo kama serikali ya leo. Ama niseme serikali yetu sijui haina uhusiano na watu. Watu wanateseka lakini inaangalia tu na inafurahi. Ni sawa vile inaweza kuona mtu anabeba mzigo anashindwa na inacheka. Pali pa kuuzika anacheka. Tunashukuru sana mzee. Asante. Ndio ndio. Na ndugu watazamaji wa channel yetu Mwanaweka TV popote pale ambapo mlipo, ni kwamba hapa tuko maeneo ya Msheru Avenue Magondo, ambapo hapa kumetokea tukio na tunakuwa na president wa vijana hapa. Jambo baba. Jambo sana. Unaweza kujitambulisha? Mimi naitwa kwa majina la Biamungu Ndogosa, nikipatikana mwa Avenue Msheru mkarche Kasenga. Na tumeona leo kuna tukio ambayo imefanyika baada ya mvua kunyesha hiyo siku ya kwanza kwa mkeli siku ya pili. Ni tukio gani ambayo unaweza kuambia watu ambao watazama? Tukio ambayo yenyewe naweza nikaambia watu kwa sababu ya kujilinda isi kumvua iko nyingi. Kwa hiyo tunalomba sasa watu kwa kuangalia gisi ya kujiporteje kufatana na mifereji ambayo yenye iko inazuka kwa kuleta utata kuhusu populasyo yetu hapa ya Uvira mkarche Kasenga Avenue Magondo. Kwa hiyo ndo tunasema wandugu watizame sana kwa kujilinda. Na serikali tusaidie kwa maana mifereji inakuwa mingi. Kwa hiyo sisi raia tuna uwezo, ndo tunalomba kwa serikali kwa kutuangalia mifereji inaleta utata sana katika raia yetu ya Uvira. Inasemekana kuna mtoto ambaye amefariki hapa, imekuwaje? Mbo matokeo ya mvua ilitokea usiku, kwa hiyo baadaye mama alikuwa akilala usingizi katika usiku ya saa 8. Ikafika ile mida mifereji ikazuka kabisa kwa ghafla. Ilikuja kufika mamida saa 9 kuya kusikia kibambazi inaanguka. Mama kuya kushtuka hapa saa 11:30 anakutanisha tayari kibambazi kimisa segamia mtoto mmoja na wengine wawili weko wa blessé weko kwa mganga hivi. Kwa hiyo matokeo ya mvua ya usiku. Nadhani ndio hapa watu walikuwa nalala, yani msalo na wazazi walala kule mchuma. Ndio watu walikuwa nalala hapa kusalo, watoto watatu walikuwa nalala hapa kusalo na mama mzazi analala kwenye chumba, ndio kibambazi kikawaangukia wale watoto. Na unaweza kusema ni nyumba ngapi ambazo zimeanguka maeneo hii ya maeneo ya Msheru? Nyumba ambayo yenyewe inaanguka maeneo ya Msheru kuko nyumba mbili ambazo zenyewe tuliona kabisa zinaanguka na mafuriko ya mvua kufuatana na mifereji ambayo yenyewe ilizuka katika usiku wa leo. Zimeangusha hizo nyumba mbili. Lakini katika nyumba mbili, nyumba moja watu wamepona na ingine ndoa wa umoja kijana wa miaka 8 amefariki. Unaweza kumfahamu jina? Mbo kwa majina ambayo yenyewe nilikuwa nayo kwa sasa hivi natoka kwa ufahamu kabisa inanipita kidogo. Ndiyo. Tunakushukuru sana. Neno gani ambazo kama neno la kula mwisho kuambia watu wa mji wa Uvira na viongozi juu wasaidie raia? Neno la mwisho ni kuambia kwenye viongozi wa kata letu la Uvira au zone yetu ya Uvira au vile yetu ya Uvira, ni kuambia kabisa viongozi waangalie gisi ya kutatua, kwa maana mifereji na mafuriko inazuru katika jengo letu la Uvira na inaleta matata katika raia yetu ya Uvira. Tunakushukuru sana. Asante na mwe pia. Thank you.
Na mwandugu watazamaji wa channel ya Mwana Weka ya TV, kama wanavyoona hapa tu kwenye mtoni ya Kibondue, baada ya mvua kali ionyesha hiyo siku ya kwanza kwa mkea siku ya pili, ambapo imefanya madhara makubwa sana hapo maeneo ya Mshero. Imefanya kabisa madhara mengi sana, ambapo una, kama unavyoona kabisa kuna nyumba mengi, baadhi ya nyumba zimebomoka na vitu vingine kadhaa kupelekwa na maji hiyo na vitu vingine kabisa kuharibika. Na vile vile umeona jinsi inavyobomoa manyumba, nyumba kadhaa zimebomoka ambazo zilikuwa zikazi vizuri, na imefanya hata raia wawili kuumia vikali na mwingine mmoja kufariki na vitu vingine kubomoka, kama unavyoona ndugu mtazamaji ambao unakuwa konasi kwenye channel yetu ya Mwana Weka ya TV. Endelea pamoja nasi, na hapa ndipo tunamaliza kuonesha ripoti hii ambayo mvua iliyofanya vitu kadhaa kuharibika, ambayo jinsi imefanya vitu hapa mjini Uvira tukiwa tu maeneo ya Kasenga, ambapo umeona mengi sana ndugu mtazamaji. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka ya TV, vile vile kupartage na kujabone kwenye page zetu za Facebook, Twitter, TikTok na vile vile Instagram, ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Mimi ni Roger Seko Rafael, nyuma kamera nilikuwa na GBM. Endelea pamoja nasi, asante kwa muda wako.